Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ashtakiwa kwa kupanga mkutano haramu. Mbunge wa zamani Hassan Osman amewasilisha kesi mahakamani ya kutatua mizozo ya vyama vya kisiasa PPDT kwa mabano, akiitaka kumzuia Uhuru Kenyatta kufanya kongamano la kitaifa la wajumbe wa Jubilee. Osman pia analalamika kuwa Jeremiah Kioni na Sabina Chege wamejaribu kuvuja katiba ya wanachama na uongozi wa chama bila utaratibu. Hassan Osman anaitaka mahakama kusitisha NDC, akitaja matawi ya chama kwa sasa hayafanyi kazi. Aliyekuwa mbunge mteule Hassan Osman ameiandikia mahakama ya kutatua mizozo ya vyama vya kisiasa PPDT, akitaka kumzuia rais mstaafu Uhuru Kenyatta kufanya kongamano la kitaifa la wajumbe wa chama cha Jubilee mnamo Mei 22 mwaka 2023. Mbunge huyo wa zamani ambaye ni mwanachama wa chama cha Jubilee ametaja kongamano hilo kama lisilokuwa halali na huenda likavuruga chama hicho. Citizen TV inaripoti. Osman anaongeza kuwa pande mbili zinazokinzana, mmoja unaongozwa na mwandani wake Uhuru Kenyatta, Jeremiah Kioni na Kamwe Geshohi, na mwingine wa Sabina Chege na Kanini Kega, zimejaribu kuvunja katiba ya wanachama na uongozi wa chama bila utaratibu. Chini ya cheti cha dharura, Hassan Osman anaitaka mahakama kusitisha NDC, akitaja matawi ya chama kwa sasa hayafanyi kazi, na kwamba nyaraka za chama hazipatikani kwa urahisi, na hivyo kuzua hofu kuwa huenda wageni wakashiriki katika kongamano hilo. Mahakama bado haijatoa uamuzi kuhusu swala hilo. Uhuru Kenyatta atimuliwa Jubilee. Huku hayo ya kijili, baadhi ya wanachama na viongozi wa Jubilee wakiongozwa na mbunge wa Afrika Mashariki EALA kwa mabano Kanini Kega walimtimua Uhuru Kenyatta kutoka kwa wadhifa wa kiongozi wa chama hicho. Akizungumza na waandishi wa habari katika mkutano wa kamati ya kitaifa NEC kwa mabano, Kega alizidua mbunge mteule Sabina Chege kama kaimu kiongozi wa chama hicho. Mkutano wa kamati ya kitaifa uliamua kuwa Sabina Chege tahudumu kama kaimu kiongozi wa chama hadi pale ambapo tutaandaa mkutano wa kitaifa wa wajumbe, ambako tutateua kiongozi ambaye ataongoza chama kwenda mbele, Kega alisema.